inawezekana. Na nitamuelezea vipi. Leo mimi nataka kuambia serikali ni aina mbili. Serikali ya kuchaguliwa na ya kunyakua. Ile iko Kenya walinyakua kwa njia zao. Kwa hivyo ni anze na kusema asanteni, mukatupigia kura sawa sawa, lakini ikanyakuliwa na tukakosa kupatiwa haki yetu na mahakama kuu. Lakini tukasema tutatii amri, lakini hatukubaliani na wao kamwe. Tofauti ya serikali ya kuchaguliwa na ya unyakuzi ni ya kwamba ya kuchaguliwa inajali masilahi ya wananchi, lakini ya kunyakua wanajali tumbo zao. Miezi mitatu wamekuwa wakijali tumbo zao, hawanja ingia kwa mambo ya kusaidia Wakenya. Na ndio ukaona bei ya unga iko juu bado. Bei ya mafuta iko wapi? Tunaenda Krismasi, watu hawajui watakula nini. Kenya iko na madeni lakini pia iko na pesa. Na tulikuwa tumekagua na baba na ndugu yangu Kalonzo, na tukaona wanyonge wote wanaweza patiwa 6,000 kwa mwezi. Tulikuwa tumekagua na tukaona ya kwamba bei ya chakula inaweza na fees tunaweza shikilia. Tuelewe ya kwamba iko pesa ya kutosha ya kuteremusha gharama ya maisha. Serikali isipojali mwananchi, lazima mwananchi atokelezee, aulize ile ni yake, haki yake. Tumesikizana? Ukiangalia utawala ulioko ni wa kimabavu. Wanafinyilia makamishna 4 wa tume ya uchaguzi sababu walikataa mambo ya kichini chini. Walikataa mambo ya wizi. Na hao makamishna walitumia haki yao ya kusema la. Tukikubali hao makamishna waende, hakuna mtu atafuatilia haki yake hii Kenya. Utafinyiliwa kukiwa kwa board. Chairman wako aseme ndio, uwezi ukasema la. Na ndio tunasema tukatae hiyo maneno. Na ndio tunafuatilia, tunasema sheria zote za uchaguzi lazima zijadiliwe na Wakenya wakiketi chini, na sio kuwa sheria za mtu mmoja, sheria za William Ruto. Hatuwezi kukubali hiyo. Hata sio za Kenya Kwanza. Sheria za nani? Za Ruto. Tunataka sheria za Wakenya wote. Tumekubaliana? Ndio. Jambo lingine, kama Chebukati itaisha Januari, anatakiwa awe leave. Kutoka November angeenda leave. Amekataa kwenda leave sababu wako na jama ya uchaguzi mdogo. Tunauliza wanabungoma na sehemu zingine za Kenya wawe macho. Chebukati na Ruto wako na mpango. Nielewa hapo. Na hiyo sheria wamepindua kwa bunge bila ile masharti inatakikana ya kuileta kwa wananchi na kuileta kwa vyama tofauti, hatutazikubali kamwe. Tutapambana mpaka
tunataka sheria ziwe ni sheria za Wakenya na sio sheria za mtu mmoja. Tumekubaliana. Hii serikali ya kimabavu haifuati sheria yoyote. Nishaambiwa na ndugu yangu senior council Kalonzo Musyoka ya kwamba pesa ya hasra fund haijaidhinishwa na bunge. Hiyo ni kinyume cha sheria. Mawaziri wale wamechaguliwa, tabia zao, historia yao, ukiangalia hawafai kikatiba. Hii ni serikali haifuati katiba, haifuati sheria, ni serikali ya kimabavu. Ukiangalia wale wameteuliwa, walio wengi ni kabila mbili. Kenya ni ya kabila 45. Katiba inasema weka watu kutoka kila sehemu. Hii serikali ni utawala wa kimambavu na sio utawala wa kikatiba au wa sheria. Tumesikizana. Mimi nimuelezea kwamba wakati serikali iliweka mipango ya kukataa GMO ilikuwa ni mwaka wa 2012. Bunge haijaidhinisha mwelekeo mwingine. Kama hii serikali ya unyakuzi inataka kuleta GMO, wapeleke bunge na wapeleke kwenu wananchi. Public participation. GMO ikiingia Kenya, wewe mkulima utapanda tena bila kwenda kwa duka. Chakula ya GMO huwezi ukavuna na kupanda. Utapanda ukiwa umeenda kwa duka kwa ile kampuni ilikuuzia mara ya pili. Tutapiga makoti tukishindwa na kujilisha sababu ya GMO. Mkulima wa kawaida atapata pesa ya kwenda kununua kwa duka? Watu wetu, tuseme tunataka sheria ifuatwe, tuwe tunahusishwa na maneno ambayo ni ya maisha yetu. Tumekubaliana. Na tusiletewe, tusiuziwe uoga. Ya kwetu, hati ya tuwezi andamana. Haki za kibinadamu, sio za kupewa na serikali, tulizaliwa nazo. Zimelindwa na katiba, lakini tulizaliwa nazo. Mko na uoga? Wakati ukipika, tuhitaji maandamano. William Ruto hatutakumuliza ruhusa, tutaenda maandamano. Wakati ukipika, wakuuliza haki zetu, wewe hatutakumuliza ruhusa. Harakisha uwape wa Kenya haki yao. Ukiwapea haki yao, wewe tungojee wewe. Na bila kupoteza wakati, tumekataa kutawaliwa kimambabu, tumekataa serikali ya majambazi, na tumekataa kutawaliwa.